tumeshatupwa. Tumeshatupwa. Naombeni fanyeni haraka. Rudi, mayani mwa kinoge. Sawa, sawa. Nakuelewa. Mkoba wa ajabu. Tobale uganga tobale. Mandu. Sisi, muda wetu umeshafikia. Kukabidhiwa kwa kinoge. Tukabidhini haraka. Sawa, sawa, sawa. Ataraka! Vipi mjomba? Mzimu. Mzimu mfanya nini tena mjomba? Mzimu unahitaji kukabidhiwa. Ni mbona umekutokea mzimu? Umenitokea mzimu. Ni kweli wakati wake tayari kinoge ukabidhiwa mkoba wake? Wakati wake umefika kukabidhiwa. Lakini mjomba, kinoge mesha kuwa mjomba. Acha akabidhiwe. Sawa, tuko pamoja mjomba. Haya. Mjomba. Shikamo. Salama. Matatizo gani tena mjomba? Mjomba, naomba uniambie umo kwenye simu basi. Basi sawa, ngoja nikaongee na mume wangu. Aya mjomba. Aya. Jana nilisahau kukuambia. Jana mjomba alinipigia simu na ananihitaji kujibu. Kuna matatizo. Tatizo? Kwa tatizo gani? Hapana. Hakuniambia, nimejitahidi sana kumuuliza lakini alisema kama niende ili nikajulie koko. Ukiona mpaka mtu anakupigia simu na kukuambia kwamba kuna tatizo na akashindwa kukuambia, ujue ni tatizo kubwa. Usipuuzie. Sio mjomba ni mama. Kweli. Baada ya mama anafuata mjomba. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema ufanye uende. Sawa mke wangu? Sawa mama, nashukuru kwa kunielewa. Usijali mke wangu. Ulete juisi. Usijali. Alafu unasikia? Kuna kitu nimesahau. Oh,
Bwana Matoka. Naam. Mwanao Kinoge amefika anahitajika kukabidhiwa mikoba yake. Sawa sawa. Kinoge mwanangu. Kwanza nashukuru sana sana. Leo hii kufika hapa. Hapa ni kwako mwanangu Kinoge. Lakini nahitaji unisikilize vizuri sana. Unahitajika upokee huu mkoba. Mkoba huu ni wako mwanangu. Lakini mjomba, mimi wa mkoba unanihusu nini? Alafu nini maana mkoba? Na nikiondoka nao nitaenda kuweka wapi? Kwenye nyumba ya mume wangu. Je, mume wangu akigundua kama namiliki mkoba, atanifikiriaje? Ah, hapana mwanangu Kinoge. Hapa hakuna siri tena. Maana ya kwamba huu mkoba ni wako. Mama yako mzazi alikuja hapa, ana matatizo yake, kizazi chake kigumu, katumia dawa zinazotoka humu katika mkoba huu. Umepatikana wewe mwanangu Kinoge, ndio ukapewa jina hilo la Kinoge. Upokee mkoba huu mwanangu. Mjomba, kama mimi niti hapa kwa sababu ya mikoba hii, mimi sitaki. Sitaki kabisa kusikia basi mkoba, sitaki. Kama lingine nitakusikiliza mjomba, lakini sio hiyo. Mwanangu Kinoge, unisikilize vizuri. Asili hii sio ya leo. Imeanza tangu na tangu. Wazee wamepita mpaka leo hii unakabidhiwa wewe mwanangu Kinoge. Mkoba huu mwanangu ni wa enzi na enzi. Mababu kwa mababu mwanangu. Mpaka leo hii unakabidhiwa wewe mwanangu Kinoge. Mkoba huu utunze. Ukubali mkoba huu mwanangu. Pokea mkoba mwanangu. Sawa mjomba. Nikabidhi huo mkoba. Wewe kimbunga, bembeleza mwana kulela kimbunga, bembeleza mwana Bembeleza mwana kulela kimbunga.
Mwanangu Kinoge, kuanzia leo hii na kukabidhi mkoba huu ni mali yako. Ukae nao, uutunze, uulinde mkoba huu. Wewe umetoka humu katika mkoba huu. Utakachokitaka mwanangu Kinoge, omba katika mkoba huu, utapatiwa. Mwanangu Kinoge, mwanangu Kinoge, na kukabidhi mkoba huu rasmi. Haya, pokea. Sema nimekubali. Nimekubali. Kupokea. Kupokea. Mkoba huu. Mkoba huu. Kuanzia leo hii. Kuanzia leo hii. Na uchukua mkoba huu. Na uchukua mkoba huu. Nitautunza. Nitautunza. Kwa hali. Kwa hali. Na mali. Na mali. Kakuawe mwanawe kakuwa kela mkoba, kakuawe mwanawe kakuwa kela mkoba, kakuawe kela mkoba, kakulawe mwanawe kakula kela mkoba, kakulawe mwanawe kakula kela mkoba, kakulawe mwanawe kakula kela mkoba, kakulawe mwanawe kakula. Mimi Aisha, msichana mrembo, niliolewa na mwanamume msomi. Leo hii nimiliki mkoba? Sio kweli. Hivi mume wangu akikuta mkoba ndani ataweza kunisamehe kweli? Au ndio ataniandikia taraka na kurudi kijijini? Hapana. Haiwezekani. Ninapojishebedua Aisha mimi, nitachekwa tena kuku. Siwezi kutia kitumbua changu mchanga. Siwezi. Hivi sultani atanifikiriaje? Si atanidharau? Ataona familia yangu imejaa uswahili? Hivi ni nani anayeweza kukata kiganja chake kutegemea kulishwa na jirani? Nishushe thamani yangu kwa mume wangu kwa sababu ya mkopo? Hapana, siwezi. Lazima nifanye kitu. Tumeshatupwa. Tumeshatupwa. Naombeni fanyeni haraka.
Rudi, imayani mwakinoge. Sawa, sawa, mekolewa. Mwana kinoge metupa mkoba? Haiwezekani. Inakuwaje kinoge atupe mkoba wa asili? Ah! Nikamwambia mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya! Ah! Mkuu wa kaya, kinoge ametupa mkoba. Unasemaje? Ndivyo hivyo ninavyokueleza. Kinoge ameshatupa mkoba. Ametupa mkoba? Sijui tunafanyaje mkuu wa kaya. Sasa nakuagiza. Ndio. Nenda kwa kinoge. Mwambie mkoba utarudi, ila sifanyi kama alivyofanya. Sawa, sawa mkuu wa kaya. Umeelewa? Tupo pamoja. Nizingatie. Sawa. Fresh, karibu. Asu wa sugo toka hapi mkeo. Nelitoka asu. Ayo. Karibu mpini mekara kusubiri yewe, mana ni kushaji ya nada kanitoke. Mkoba metuka hapi? Mkeo wangu. Mkoba gani misioni kama kuna mkoba hapo? Misioni chichote hapo. Mkoba umetoka hapi? Upo wapi? Mke wangu mkoba wapi simaoni mkoba? Mke wangu ndio maana nimekwambia asubuhi umetoka wapi. Nilijua kwa maoshada kwa mapombe yako huko. Pochi zako ziko chumbani huko. Ah, mkoba gani? Hi? Unachukua hela? Au unajua mke wangu pombe za mimi ni mimi. Waite. Acha. Pombe za asubuhi hazikufai. Mwanangu, imeagizwa na mjomba yao. Usitupe tena asili yako. Huko ndiko ulikotoka hapo. Ehe, tena afadhali. Kama wewe mwakilishi au mtumishi wa mjomba au mkuu wa kaya, ukawaambie Aisha hataki mkoba. Mwanangu, hii ndio asili yako. Ukitupa hiyo, ina maana umejitupa mwenyewe. Hiyo ndio asili yako mwanangu. Hivi unanielewa vizuri? Kawaambie Aisha habari ya mkoba hii hataki, yani habari ya mikoba hii, mikoba ili koba ili. Silitaki na sili. Mwanangu asili yako hii ujue hii. Hata hiyo mwenyewe. Noge! Nenda kwa kote mkoba! Nenda kwa kote mkoba! Thank you.
Kinoge, kilichobaki kwako ni